Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Alimwinyi amewataka Waislamu kote nchini kuendeleza utaratibu au utamaduni wa kualikana na kushiriki kwa pamoja katika iftari, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amesema hayo tarehe 3 Mei 2021 huko Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja, alipojumuika na Waislamu wa makundi ya watu mbalimbali, baadhi ya viongozi wa serikali na vyama vya siasa walipojumuika katika iftari hiyo pamoja. Tumekuwa tuna utamaduni wa kualikana iftari, na mimi nimeona ni utamaduni mzuri, hatuna budi kuendeleza. Lakini kwa kuwa hatuwezi kualika watu wote wa mkoa, ilikuwa tupate wawakilishi wachache kutoka kila kundi ili tujumuike pamoja. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanikishia hili kwa salama na amani, tunasema alhamdulillah. Pili ni kushukuru ninyi nyote mliokuja katika shughuli hii kwa niaba ya wenzenu wengi. Hakuna cha kukulipeni zaidi ya shukrani. Kwa hivyo naomba mpokee shukrani zangu za dhati. Kama yapo mapungufu, maana mengine nimeyaona, wengine pengine sijayaona. Kwa hivyo tunaomba radhi kwa mapungufu hayo, ndio binadamu, hakuna aliyekamilika. Lakini ieleweke tu kwamba nia na dhamira ni njema ya kukutana Waislamu katika kipindi hiki cha Ramadhani, tukafuturu kwa pamoja, tukamshukuru Mungu. Awali akimkaribisha Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa huo Ayub Muhammad Mahmud ameeleza kuridhishwa na utaratibu huo ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiufanya katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na kumkabidhi zawadi ya msaafu kutoka kwa masheikh. Tunashukuru sana. Kwa kweli takrima uliotupa ni kubwa mno, na hatuna namna ya kueleza ukubwa wake na namna tulivyofurahi kwa maneno. Lakini nyoyo ya kila mmoja wetu inatamka katika moyo wake kwamba tumeridhika na tumefurahi. Na humu tuna makundi mbalimbali ya wananchi waliohudhuria. Wamo wawakilishi wa vyama vya siasa, wamo wawakilishi wa wazee, wamo wawakilishi wa vijana, wapo wawakilishi wa kina mama, wamejumuika na mama upande wa pili huko. Wapo vile vile wawakilishi wa kundi la watu wenye ulemavu na kadhalika. Na wote makundi haya kwa umoja wao, ndio hayo ambayo yatakuja semwa, na huyo atosema itakuwa ndio anayokusudia kusema. Lakini pia wananchi hawa, Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwakirimu kwao iftari, nao wamesema wana kitu chao kidogo wa kukabili, wana vijizawadi vyao. Sasa tunakuomba Mheshimiwa Rais uridhie tukukabidhi zawadi hizo. Hiyo moja nitakukabidhi hapa, maana inakabidhika hapa. Zawadi hii inatoka kwa masheikh ya msahafu. Sasa mashekhe wao wamenambia ni kukabidhi zawadi yao msahafu. Lakini wananchi waliobakia, wananchi wa Tumbatu, wao walisema wataleta samaki, na wameleta samaki. Kwa hiyo nitakukabidhi samaki tukitoka inshallah. Wananchi wa Donge wao wameleta mananasi, nitakukabidhi mananasi. Wananchi wa Boma wameleta muhogo, nitakukabidhi muhogo. Wananchi wa Kinyasini wao wameleta ndizi mbichi na mbivu, nitakukabidhi ndizi mbichi na mbivu. Wananchi wa Mahonda wameleta madafu, nitakukabidhi madafu. Ili mradi kila kilicholetwa na wananchi wa mkoa huu, nami nitatimiza wajibu wangu wa kukukabidhi wewe. Mheshimiwa Rais, haya yote kwa nini yanafanya? Yanafanywa haya kuonyesha upendo wao wananchi hawa kwako, kuonyesha namna walivyoridhika na uongozi wako na hatua unazozichukua, Mheshimiwa Rais. Sikutegemea kwamba mimi nakuja huku nipate zawadi. Nitegemea kuja shafuturu, tuombe dua, tumuombe Mwenyezi Mungu atunyooshee mambo yetu basi. lakini nyinyi mmekwenda mbali zaidi mkaona umuhimu na nyinyi wa kunizawadia. Kwa hivyo nasema asanteni sana kwa zawadi zote ambazo mmepata, na hususan kwa mashehe kwa zawadi ya msahafu. Nadhani sasa hivi hakuna zawadi kubwa zaidi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nasema asanteni sana. Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya Waislamu waliojumuika katika iftari hiyo ya pamoja, mmoja wa waumini wa dini ya Kiislamu amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuandaa hafla hiyo ya iftari. Shukrani hizi nizielekeze kwako Mheshimiwa Rais, kwa kufikiria wema wa kutudiriki iftari ya leo hii. Lakini ni kubwa zaidi na wewe ukatenga muda wako wa kuja kujumuika nasi. Tunakushukuru sana kwa hili. Mheshimiwa Rais, muda hatuna, lakini wana Kaskazini Unguja tunakuthamini sana, hasa pale ulipokuwa muumini wa umoja wa Zanzibar. Hili kwa kweli tunakupongeza sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asulhu khairu, iendeni hiyo khairi, nawe ulithibitisha kwa vitendo kwenye hiyo khairi. Allah akupe umri mrefu, akuongoze kufanikiwa yale ambayo yote mazuri uliyoyadhamiria. Kwa ufupi sana, wana Kaskazini tunakushukuru sana, nami niseme asante sana. Shukran jazakallahu khair.